Wana ajira ego ete tutariria hali ya mwere ihida inirere na niko mwere keire. Gadoshia mwanya Kate Modo ni dira kwa mukira na ajira ego ete tureta unine ya mkuruwe inego kone kaunti ine anyire. Na dhuda wakure kia kutabia mwago yota unine ya udhaya kurea tuwa beriria madha ine marushine. Tokira imwe kwa imwe goku taunine ya udhaya kurea aikari ya udhaya. Madhiete nabe, aikari ya mkuro ine pole madhiete nabe na kwa mkira iheo itiganete. Otairia ihe ya niru taunine ya udhaya. Netuonete buriki hea no, netuonete gukuiki hea no, netuonete mafurimake hea no, netuonete irio shiemedheba itiganete iki hea no. Niwego tigerirate aikari anjire na aikari ya kirima. Magyoka kukaribithia dhigoko ya kridhimadhi, Safaricom ni mamaike tiebere. Na Safaricom mige dhia kukugura miaka mirogo erina. Na irauga matireda gukugura mari aiki mareda gukugura na customers ao ari makoreto makimanyitirira miaka 29 iria Safaricom ikoreto ikihana utugata wa ukinyaniria gukufururine Kate Mutho ni kwa ihinda riri ndireda njaraniria na afitha murugamiriri wa ugiteri kabuni ne ya Safaricom atwire mugithi uyo wa sambaza furaha guku county ne ya Nyeri uthiete na mbere na kuigariura na njira ihana atia na kuomba ukaribie hapa ndio tuweze kuwasiliana mambo mawili matatu. Utueleze leo tuliona tulianza pale kwenye tauni ya Udhaya, leo hii tuko kwenye tauni ya Mukurweini. Je, ni maafikio gani ambao umeweza kufanikisha hadi kufikia dakika hii? Asante sana. Tumeanza jana eneo la Central Kenya, tumeanzia pande ya Murang'a, leo tuko Nyeri County, tumeshaanza Udhaya tukamaliza, sasa tuko Mukurweini, tunataka kuenda Karatina na tutamalizia Nyeri baadaye. Tunakuja hapa kusema asante kwa wateja wetu kwa miaka 24 ile wamekuwa na sisi, na pia tunataka kuuliza kama wako na mashida yoyote ndio tuweze kutatua, na tukiendelea mbele tuweze kuyatatua. Tutaendelea kuwapatia zawadi kadha wa kadha, tumewapatia mbuzi, tumewapatia kuku, na pia tunawapatia airtime, na tunaendelea kuwasomesha juu ya zile products zetu tuko nazo. Na tunataka kusema asante sana kwa pande hii, kwa eneo hii, kwa kuwa na sisi, na tunaomba muendelee kuwa na sisi. Naam, tumesikia baadhi ya wateja wakisema lile jambo ambalo wanajivunia sana kwenye kampuni ya Safaricom ni kwamba network hapa inashika vilivyo. Je, nyinyi kama kampuni ya Safaricom mnawahakikishia wateja wenu lipi kuhusiana na hiyo network? Labda kutakaa muda itaendelea kuyumba yumba, ama hakikisho la Safaricom kwa wateja wenu ni lipi? Sasa ningesema penda kusema kwamba network yetu itakuwa leo na kesho na mwaka ujao na hiyo miaka yote. Tunaendelea kuweka pesa na kuendelea kutengeneza network yetu, ku make sure kila mtu ako na network kuendelea mbele. Kwa hivyo hakuna siku hata moja tunafikiria network yetu itakuwa na shida, na tunaangalia ya kwamba hata hii miaka ingine 25 inakuja na hata miaka 50 inakuja tutakuwa hapa na tutafanya kazi na nyinyi na wale wengine watakuja baada ya sisi. Naam, kama afisa mkuu wa usalama katika kampuni ya Safaricom, je, usalama wa wateja wenu wanapotumia services tofauti tofauti, huo usalama unawahakikishiaje wale labda wako na tashushi hapa na pale? Asante sana kwa hiyo swali, na kumekuwa na maswali kadha wa kadha juu ya hili jambo. Nataka kusema kitu ya kwanza, ningependa sana wateja wetu wasikilize vile pia tunawasomesha na tunawaeleza juu ya vile wanaweza kujikinga. Hiyo ndio kitu ya kwanza, wateja wetu waweze kujikinga kutokana nao watu wanapiga simu, na hasa hii wakati msimu ya Christmas na wakati wa holiday, tunaona watu wengine wanapiga simu wanasema wao tunapiga kutoka Safaricom. Ukiangalia unaona hiyo sio namba ya Safaricom. Kwanza kabisa sisi tunapigana namba moja tu, 0722-000-000, hakuna namba ingine. Kitu ya pili, unakuja unaambiwa umeshinda kitu fulani, na ukiangalia unjengia kwa hiyo mchezo. Ningetaka kuomba wateja wetu wote, kama umepata simu kama hiyo, kwanza kabisa kata hiyo simu, na unaweza kupiga kwa kwetu kwa customer care, na tutaweza kusaidia. Lakini sasa to make sure usipeane pini yako Safaricom, tukipiga simu hakuna siku hata mmoja atakuitisha namba yako ya kitambulisho au atakuitisha pin number. Hiyo mtu akikuitisha uwe kuja ureport, na tuko namba ya kureport ni 333 ama 333, na ukishatuma hapo tutaangalia. Lakini pia naweza kusema kwa wakati wote hakuna kazi nyingine tunafanya isipokuwa kuangalia ya kwamba mali yote, kama ni M-Pesa, kama ni airtime ile wateja wetu wako nayo kwa simu zao, hiyo ndio tunataka kuchunga kila siku.
Na mshukran za dhati maelezo mazuri sana. Na kuna wa kwena aikari agoku mukuru waine aria mehota nire heo itiganete. Dede ajarie na muiretu wehaha atuireta kwatea aumete itura rire kukuku mukuru waine na neke eho tanira mwede nyawa umode. Tuabiriria na retu areaku na utuire umete kuna neke weho tanira. Hama retu ajeta wane nyakero kuma South Teto de hota nira mutu, shikari, shube na maguta. Hii waigu wate ya dhudha wakabu ni ya safari kwa mgo shere wako kukwanyo na dhudha wako ihote nira kiheoge ike. Juge ndake na muno na mure welcome to go korege na rege. Yeah. Hii ni motu gata mariko wete ya gira muno makabu ni ya safari kwa mgo. Mpesa kuhurathi mu hii ni utugata uriko kukia nagi ya muno. Kuhurathi mu mpesa. Dege muno nyakeo. Haa hena mudhuri yogi. Kate mudho nidirero. Akoreto agetumira agathi mugaka agegwe tosi ya menzaka gurire mwaka wa girigire na igire. Na mudhe ni ya hotani la thimu yogi atachi haa. Dreda tuirere tuare yake na korea oimete na aigu ate ya mudhe nyawao mudhe kwa mukira thimu ya atachi kumaga agathi mugaka kanini. Ni itago Simon Mwangi Muriukia na nyimita guko mukuruine itura ria kuria wajithi na ni daigwa ega muno yani kwa ni ndwa Safaricom ni jiguite ega muno yani kwa hau guo ngimurumirira yani kwa hau guo na muthi yani kwa ni ndagwira mukahuro wa wathi mu na dake na muno na kindu kiria kidigiuga yani kwa hau guo ni Safaricom itore Gathoshia mwanabwa na Mwangi ni odu wako ihote ni raki heo ya thimu. Kate mudho ni uguonegu wa maodo madhieta na abere na kuegari ura mugithi ni wasambaza furana Safaricom hii krisi. Tugithia na abere na gotueka ni county itigane tegoko getaru niki ya Mount Kenya. O mudhi tugitida county ine anyere na togo kuro tugithia na abere na gokurehera mwagoyo o uria uradhia na abere na gotabio. Nekabu ni ya Safaricom unyitani rinde na shesheni itigane te share Royal Media Services. Kate mudho ni gago shokeri ya mwaro weko studio.